mine au schiat. Minge nu păția unde un ipe. Pătia mazi tu cunde. Salamabila. Salamabila. Kwenda. Vila vile tu. Ah, zida. Ah, vile pre. Pina ni mwenda kwa mapale. Huyo. Sasa batu babale ko babala onde yeshimo onde yeshimo to lekiplasa na sala ngoma malao na sala ngoma malao ni tukote ngita na ngoma no sala jona ni tukane vana jona si na moje bonzo moto izona e ji travo ta ma kongo e ki pasa na no ji travo ya 4 4 jours ah o moni tracteur e ko bonisa na Ndio eza kanini, sekre zani. Hakuna njia. Biko akata deviation pale. Inakufa. Ya mbele ya hii njoo inakufa. Sasa biko nakata deviation juu ipite. Maana kina shit tutapitia hapa. Aliko wewe ule shata toka. Ndio tukapata njia. Eh. Ule njoo za tu sasa. Il va m'occuper de déviation par il est en belle yake. Tunaiharibishia kazi. Tunaiteketeza. Katika jina la Yesu. Hewa za vita. Ndani ya taifa. Tunaiharibishia kazi. Si kwa bure. Umemtuma mtumishi wako hapa. Una kusudi kubwa. Kwa ajili ya nchi hii. Sisi ni mahali pa baraka. Bwana usikubali. Laana iwakamate walio wako.
tutaacha mstari mbele. Chemasi, usisukumu watu ni watu wazimu wakarijia wenyewe. Sinawezekana? Pole pole, kurijia pole pole. Magharibi ya leo katika jina la Yesu. Yesu, nione huruma, niandike mkitabu ya uzima, maisha yangu yote nataka nikutumikie.